nne ya kwanza ni upendo, zawadi ya pili ni upendo, zawadi ya tatu kwako pia ni upendo, zawadi ya nne wanasema mwanamke nyumba, si ndio jamani? Naomba nitumie fursa hii kumkabidhi funguo za nyumba mpya. Alikuwa juu kama ipo. Hii ni password na unlock. Lakini ajue kitu kimoja mke wangu mpenzi. Nyumba sio kwa kasri wala kwa five stars. Si ndio jamani? Nyumba ni upendo uliomo ndani. Unaweza ukawa na nyumba ya bilioni 5 lakini kama hamna amani rohoni haina maana. So funguo hizi mke wangu ziwe ni za kufungua. Unaona ni nzuri lakini sio